Karibu sana katika channel yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Beki wa kulia wa Dar es Salaam Africans Paul Godfrey amefungia timu yake bao la kwanza ndani ya msimu wa 2019-2020 kwenye ligi kuu Tanzania bara wakati wakishinda magoli 3-1 dhidi ya Singida United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo wa ligi uliochezwa Julai 15 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuwafanya Yanga kujisanyia pointi 3 muhimu. Bao la pili lilipachikwa na Mrisho Khalifa Ngasa, alipachika bao hilo la pili dakika 37 akimalizia pasi nzuri kabisa kutoka kwake Deus Kaseke. Mwiri Jumba mnamo dakika 68 Ikpig na Main alipachika bao la tatu baada ya kumpiga chenga kipa wa Singida United na kuifanya Dar es Salaam Africans kuibuka na ushindi wa jumla ya magoli 3-1. Baada ya goli hilo, mashabiki wachache waliohudhuria mchezo huo walimshangilia kwa nguvu sana Ikpe na kumsifu, huku yeye mwenyewe akiziba masikio kwani mashabiki hao hao waliwahi kufanya vurugu wakishinikiza atupiwe virago ndani ya Dar es Salaam Africans kwa madai kuwa hana kiwango cha kuchezea timu hiyo ya Dar es Salaam Africans. Lakini maajabu, walipofunga walimuimba kwa furaha kweli kweli. Licha ya Yanga kushinda magoli 3-1, lakini mashabiki hawakufurahia sana kwa madai kuwa Singida ni timu dhaifu, lakini imewahenyesha kwa kuwasukumia Yanga mashambulizi wakati wao walitegemea Yanga ingeshinda magoli mengi sana. Mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa dimba la Liti, Dar es Salaam Africans walishinda kwa magoli 3-1 ambayo yamejirudia tena uwanja wa Taifa. Mchezo wa kwanza ulikuwa kumtambulisha Bernard Morrison ambaye aliwapa furaha mashabiki hao wa Dar es Salaam Africans kwa mbwembwe na kiwango kizuri kabisa cha kusakata kabumbu. Ushindi huo wa goli 3-1 waliopata Yanga umewafanya kujikita nafasi ya pili wakiwa na pointi 67 baada ya Azam FC kupoteza mbele ya Mtibwa Sugar kwa kufungwa goli 1-0. Azam FC inashushwa mpaka nafasi ya tatu ikiwa na pointi zake 65 kibindoni. Singida United ipo nafasi ya 20 ikiwa na pointi 15 tu baada ya kucheza michezo 35, ambapo bao la kufutia machozi katika mchezo huo lilifungwa na Steven Sei mnamo dakika ya 45. Naye nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Boko amesema kuwa wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa leo dhidi ya Mbao FC utakaopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba jana walifanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Mo Simba Arena kwa ajili ya kumalizana na Mbao FC iliyopo chini ya Felix Minziro. Mchezo wao walipokutana na mzunguko wa kwanza uwanja wa CCM Kirumba, Simba ilishinda magoli 2-1 na kuondoka na pointi zote 3 muhimu. Inakutana na Mbao FC ambayo nayo inapambana kushuka daraja. Mbao ipo nafasi ya 19 ikiwa imejikusanyia pointi 35 baada ya kucheza michezo 34 na inakutana na Simba ambao tayari ni mabingwa wakiwa wamekabidhiwa hadi kombe lao, wakiwa nafasi ya kwanza na pointi 81 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote katika ligi kuu Tanzania bara. Mchezo uliopita Mbao ilishinda goli 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar inayonolewa na Zuberi Katwira katika uwanja wa CCM Kirumba. Nahodha John Boko amesema kuwa tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu na tunatambua kuwa utakuwa mgumu. Tutapambana, mashabiki watupe supporti.